Nguvu kazi, nguvu hoja, mimi naongea shamba langu Tanzania. Halitapotea, tuko mbele vigeregere, bila kungojea wako mbali tuche sahau. Na washapotea nipo mbava mchangaji kichwa changu. Maamuzi nayafanya nafuata hisia zangu. Mgonjwa hataweza kuongoza madaraka. Oh yes, nina mashaka, siamini vibaka. Wengine mshawaita wezi na kweli hawafai, wamejaa longolongo kwa makosa ya jinai. Msitumie jina kusema mabadiliko, kisali na msaliti, tamaa kwenye mshiko. Mwalimu amka uone uozo huu sasa, wale ulo wakataa leo wanapigwa msasa. Kwa sifa zao wanashoboka kama choko, wanapamba mpaka uozo bora wamepata mshiko. Hizo msifanye madaka sana mabadiliko, hata kama kumpa mwizi. Ukiwa mwizi ulayani uwezi kuacha ikulu, ukiwa mgonjwa ulayani uwezi kupona ikulu. Chamana sisikiza jesodi ambapu seya, na hotuba za dakika za kisenge na umbea. Vijana wanachanganywa kwa sera za ukombozi, mapimbi wanafata wakisema ni mokozi. Wanavaa unyonge pale wakisata konge, na wanalipiwa video kwa fedha za wanyonge. Nyerere alimkimbiza ona, leo wanamtakasa kwa fedha za Eva Ndomanda wakanasa. Gagum kichongumu midato toka longi, hatupitishi umalaya kwa fuba la Richmondi. Mipasho kama chiadi ya kopa, kitaa kimesuka, tunatamba na ukoka. Tunasonga mbele kamwe haturudi nyuma, kichangui fisadi mpi zimejazuruma. Na tuko imara kambili toka zamani, tunapita tuko mbele, nguvu kazi na imani. Vijijini na mijini kote kote na kamata, hawawezi wanatoka kama mkumbo wanafata. Leta sera hata story kimbele mbele chanini, hata kufata mkumbo inki mnaitia gizani. Uchaguzi ni biris kati ya jiri na zimu, kati ya towara A na natowara B, kati ya twariwa A na natwariwa B, kati ya ahaha na wakina nani. Watu na matatizo, nimeleta masiara nchi kwa mamae, natumia sauti yangu kuzuia vibaka wasiende ikulu. Sipeleke nchi chooni kuma mama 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 mama